Ah, kila kitu iko sawa. Bazu. Hapa kuna mheshimiwa nataka tumtoanishe. Hello? Kila mtu anasema wewe ndio governor. Ah, fresh. Nimeshukuru. Niko na chairman wa boda boda hapa. Haya, wanasemaje wao jamaa boda boda? Chairman ndio huyo. Hello. Ah, mzuri sana uko namna gani? Hello. Nakusikia uko namna gani? Chana bonga. Hello? Ndio huyo chairman wa boda boda? Haya, mpatie simu niongee na yeye. Hello. Yes, chairman. Yes, chairman. Hello. I'm getting you. All right. Thank you. I'm good. Maybe you. Hebu weka sauti. Mkubwa? Yes, mkubwa. Yes. Acha niongeze sauti sababu hakusikii. Sawa. Hello? Yes, mpatie sasa niongee na yeye. Haya, ndio huyu haya. Mwambie atoe 40. Hello. Hey, chairman. Kula hiyo pake. Nakusikia uko vipi? Tuko poa. Sisi ni watu wa pikipiki hapa town. Oh, mnafanyia town? Huyu jamaa wako amekuja hapa kutuambia vile unasimama. Tafadhali naomba kura zenu tafadhali. Tujenge Nairobi tena, si ndio? Tujipange. Hata leo wameshika watu wa pikipiki wengi sana. Aya, hiyo ni makosa sana. Let me check on that. Na huyu kijana anakupigania sana bwana. Tano fresh. Nimeshukuru. Aza nifanye hivi. Tumie kitu hapo kama 1500 tukule sasa. Boss. Sawa, acha niongee na kijana wangu. 40. Tano fresh sasa hii kwa namba yake. Sawa, namwekea sasa hii kwa naye 40. Haya, ndio huyo hata ka 40. Lazima mkunywe maziwa mtakunywa. Mheshimiwa? Yes. Aya, wewe unajua tu ni wao, wewe ni chairman mmoja kwa sababu wako wengi. So mmoja ndio 5 lakini group ziko 9. So unaweka 45. Group ni 9? Group ni 9, wamesema 5 fresh. Oh, kwa kila group ni 5-5? Kila group ni 5-5. Hata niko na chairman sasa wa the whole nini hapa. Hello, habari ya mkubwa? Niko salama, labda wewe? Ongea na Victor hapa redu ze. Victor? Mimi chairman hapa hapa boda boda. Alright, chairman wa boda boda. Tumeamua sasa 5 fresh sasa hii round sasa. Yao nini 5 fresh? Hapo hakuna nini ama nini. Hapo ni 5 fresh. Kina mama wote. Mimi najua shida zote vijana. Hata siku wengi bado hapa kuna mambo jira wengine hapa tuzuri wanaingilia bado. Mambo ya vijana nashughulikia. Hello? Mambo ya vijana? Nasemaje? Mambo ya vijana. Nasemaje? Naomba tu watumie kama kitu kidogo kwa kila group apate 5-5. Sawa, haina shida. Mambo yenu naangalia saa hii. Okay, sawa. Ongea na huyu mtu wako. Sawa. Mheshimiwa? Yes. Umesikia kila mtu amefurahia, wewe ndio unaingia sasa. Unanifurahisha, kazi yako ni nzuri sana. Hakuna njia nyingine, sasa ni wewe tu sasa umetoboa. You are doing a good job my friend. Nashukuru sana mheshimiwa. Thank you very much. Welcome. Weka kwa hii namba yake basi. Kwa namba yake? 07. Sawa, 07. Namba. Pata namba. 07? 07. Two, three. Hebu sema hiyo namba vizuri. 076. Alright. Naleta jina gani? Kinudhia. Italeta Kinudhia. Kinudhia. Tunangoja mheshimiwa. Ni wewe tu, wewe ndio umetoboa. Sawa, in the next 5 minutes nawekea kitu hapo. 5 fresh kweli sawa. Sawa. Ni wewe ndani. Nimeshukuru. Kila mtu amesema ni waiganjo. Good job my boy. Good job. Kweli. Waiganjo. Anasoma governor. Unamjua? Ni nani ule Wanyonyi? Huyu ni mwingine mpya, independent. Oh, ndio chama yake. Independent tu yana chama. Ataweka. Na vile muongea? Amesema anaingia bank kwanza. Umemsikia Dandora? Anataka miaka 5 fresh. Waiganjo wa chuo tho. Ushamsikia? Anachukua. Manze. Nani atuma si uongo? Si anaingia bank? Hata mimi unajua anasort magroup, women group. So mimi nimekuwa ni somo ya boda boda. So boda boda nataka kuarusha. Sasa tu sisi sasa.
Hii ni Kenya bana eh? Akitaka watu sasa unakuja tunatuambia tunakusanya watu pale chini tunakuja. Sisi tu usilie. Watu watakaribu. Tukusanye watu. Akisa piga simu namba yako. Sema niletee watu fulani. Wewe ni chairman wapi? Wewe ndio chairman eh. Akitaka watu ngapi? Kisa. Akitaka watu nakuja kwa huyu. Tuwaelewa tunamletea watu. Tutako kwa chairman. Eh? Piga simu. Chairman ndio ni chairman. Lakini sasa kwa kwa hiyo mimi Sao, group 9 group 9 eh saizi saizi ako anaingia bank sio jamaa kutoka ofisi nasema alikuwa ameingia lunch ndio ingia bank kwa sababu anataka kukashia kila mtu kwa women group watu wa boda mimi wewe saizi hesabu tuko mtu ngapi hebu kama hivi kama hivi tuipange tunaichezaje mchezaji what do you mean sawa yule kwa Kaja tuingize. Ni wetu tunasolinga na kwa tuweza. Ah sawa. Na huyu alikuwa? Huyu yuko huyu amejaza hizi. What do you mean? Sawa. Sawa mean? Group ya 5-5, wengine the rest kwa sawa. Sisi ni nne tu. Sisi ni nne. Sawa. Kwa kina? Sawa. Sasa wewe unataka watu naambia huyu. Huyu anapanga tu watu. Kama hivi. Kaka. Kaka tu usiogope. Umeelewa? Yeah. Ndio tu ni nini poa. So chukua mtu 5. Mtu 4. Eh. Nje. Kama unajua ni weekly. Sababu mobilization lazima ifanywe kila wiki. Ni weekly. So lazima mtu anipatie mtu patie mko hapa hivi, si ndio? Mimi siwezi kosa watu. Zina kitaka watu. Akitaka watu. Nataka watu mimi sio sahihi. Napigia huyu. Hapa. Napigia huyu. Chukua hata namba yangu ama. Siwezi kosa watu pale chini. Mimi siwezi kosa watu pale chini. So tutafanya kwanza sato kesho basi nitakuja ibe sinataka nichukue namba zenu hapa nikuzunguka Si hata ina venue. Ni kuzunguka pale wasome jandio tunabonga. Ila natokelezea kwa sandu, unajua? Ila natokelezea watu wa Nduthi wasema, "Eh, mheshimiwa, kumchota tu tukule pake yake." Sio? Si ndio hiyo? Iko sawa. So dakika kama mbao hivi itakuwa imezama. Lakini usituchezee pia ini kiingia bwana. Au yawezi. Hawezi. Ukiona hawa wamesema huyu. Huyu. Huyu ni mtaa. Hata basi nichukue hiyo namba. Hata nimuulize. Kana yeka afadaka gapi jana niambia anaingia bank. Mheshimiwa? Yes, namba gani? Umesema utamaliza lunch ngapi ndio uweke? Nipatie like 20 minutes kwa sababu 20. Yeah, 20 minutes. Kuna kitu nashughulikia hapa kwa ofisi. Hello? Yeah. Give me like 20 minutes. Nipatie dakika 20. Yes, boss. Kuna kitu nashughulikia kwa ofisi, then I'll send it myself. Okay. Yeah. Kwa hiyo namba basi mkubwa. Sasa, no problem. Wewe ndio chama, niko na vijana hapa wanafurahia sana, wamesema wewe tano fresh. Sasa wewe hebu tuseme 5 fresh 1 2 3 5 fresh wewe ganjo umesikia? Ah ndio hiyo. Safi mheshimiwa. Nashukuru. Safi. Eh? Iko sawa. Ah wewe tumemaliza naye tupige. Ndio tumemaliza. Namba ya huyu utachukua. Oh hata nichukue kwanza hiyo namba. Huyu sasa ni yangu. Lakini ama tuchukue ule kwanza. Mgani? Ule. Ah hii anaso hili. Ule. Ule wa kamera. Ama anapiga picha bwana. Ndio gari zio. Ama unatunaza. Hii ni nazo mbaya. Hii ni prank. Hello? Mheshimiwa? Jambo. Tuko ground kila mtu anasema ni wewe. Ni wewe mheshimiwa kila mtu amekubali. 5 fresh. Kweli hiyo governor umechukua? Hiyo governor umemaliza hii
Ayo, ya, hiyo hakuna kesi ingine. Kila mtu na competitors wenyewe wametetemeka. Ya, tuko na chairman. Tuko na chairman hapa mheshimiwa. Utaongea naye? Kwa sababu ile balance unafaa utume. Nipatie akisema balance. Yes, 60,000. Sema 60,000. Sema 60,000. Halo. Unaongea? Halo. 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 Anaongea? Mheshimiwa? Halo? Halo? Nakupatia chairman. Tuko na chairman hapa. Hata kuambia ni pesa ngapi ndio uweke, si ndio? Mwambie tu pesa. Sema 1,060. Mwambie 1,060. Sema tu 1,060. 1,060 ndugu. Mheshimiwa. Halo? Mwambie 60,000. 60,000. Ndio hiyo. Nice. Umesikia? Halo? Unapotea potea? Eka 60,000. Kwa namba ya chairman. Namba yako ni 07? Yako, namba yako. 07? 0727. 0727? 300. 966. 966. Umepata? Inaleta jina gani? Jeremiah. Inaleta Jeremiah, mheshimiwa. Ground ni wewe, kila mtu amekubali. Wamesema tano fresh. Hata chairman mwenyewe ameshasema watu wame nini. Wao wamekubali na yeye. Ni wewe. Mwambie tano fresh. Tano fresh. Tano fresh. Wamesema tano. Tano fresh kutoka kwa chairman, umesikia? Tuma kwa hiyo namba yake. Ndio tuweke wana nini wa kuete. Kuwa tayari vijana pia watu wa nduzi. Na posters. Sawa, nakupigia jioni basi mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Ni wewe tunataka ukue hapo kwa kiti ya governor kabisa kwa sababu unasaidia vijana. Kweli. Very good. Anatuma. Ndio mheshimiwa. Saizi wako na pesa sana. Huyo anasimama Nairobi. Lakini sioni akipata, nataka tu kukula pesa yake. Kwa sababu hata ajulikani. Sasa tukurujua saizi wako na pesa. Lazima tukule kule pesa yao. Ari? Independent, nasimama independent. Anaitwa Njoroge. Njoroge wa Iganjo. Ushamsikia? Ari? Sijui constituency. Ni anasoma governor. Anakuanga pasta sijui. Sasa nataka tukule pesa yake kabisa. Uko na simu yako hapa? Ikiingia ndio tugawane. Imeingia? Anatuma, si najua, si nishakula pesa yake mingi. Ngoja, hiyo inaingia tu. Najua anaweka bank transfer. Tatu mgoja, hata nipige pale kwa ile duka nikuje.